kwingine. Okay, kwa majina ninaitwa Diana Aluoch, a proud MMM participant. Nilijoin MMM 6 months back peke yake, miezi sita zilizopita, but si kwamba sikuwa nimeambiwa MMM. MMM nilikuwa nimeambiwa 8 months back. I delayed natu and I regretted. Tafadhali don't regret kama vile usidelay kama vile mimi nilidelay. Ukisikia MMM ruka ndani mara moja, because every day matters. Imagine growth ya 40% every day. Leo every month, I mean every month growth ya every month 40%. So I joined MMM 6 months back. Na I tested the waters. Tunajua sasa zingine unaogopa kidogo, maanake mimi nimefanya nyingi na nimekwanga nikipoteza pesa nyingi. So niliposikia nikasema hii hata ziki 1K naweka nini 6 ndio nipate ako ka bonus, si ndio? Hello? Hello. Nikatesti na 6,000. Last time sisi tukijoin tulikuwa tupati 40. Tulikuwa tunapata nini 50? By the way, unajua saa ni 40 ingieni haraka, maanake itaenda iende no more kama ile 30%. It's still good, saizi ni 40. Mi nilienjoy na 50. So join wife, it is still 40% growth. So I joined na hiyo pesa. Then later on nikasema, why am I again making a wrong judgment about MMM? Si niongeze tu tena vizuri. Ndio sasa nikafanya nini? I happened to kupata 30,000. Si kuenda kwa saloon, si kuenda si kubai si what, si kuenda kubai zetu za ladies nyingi. Sasa si mnaweza 30,000 nikapata, si utaenda wapi? Wewe ukipata unapeleka wapi? Food utakula ishe. Nguo hizo za 10K zitaisha, viatu 5K, kila kitu mara moja imei. Sindio? Nilikasema hii 30 mazei naingiza umu ndani. Na nikaingiza umu. Sawa. So, na tena siku ingine tena nikapata 50, nikafanya nini? Ukaingiza umu. Hapo tu. Maana hiyo ni bank nzuri, sindio? Bank nzuri zingine nikieka pesa za pungua tu. Juzi nimeenda nikapata nipungua, inaenda kipungua, na kwa MMM nikieka yaongezeka tu. Sasa hivi nzuri. Sivyo? Sasa mimi kufikia leo hii nimesha GH maanake ni ku get help. Mabros zangu ziligrow, zikagrow, zikagrow. So currently nimesha GH zaidi ya 300,000 in total. Hapa Mombasa. Mombasa hii. Hapa Mombasa. Sasa unaona nimeingiza ngapi? Hata 50 yangu bado sijagusa. Bado inaendelea. Lakini 30 na ile 6 na zingine za wengine wanaingia ndani. My wale ambao yes, wale ambao wanaingia chini yangu sinapata 10%. Pia hizo kichanganya changanya mimi nimepata 300, nishanunua land yangu. Ndio hiyo. Yaani mimi naingia ile. Yaani leo hii kusema kweli, nikilala nafurahia MMM, nikiamka nafurahia MMM. Na si kwamba sijafanya online nyingine, sivadanganyi, nimefanya nyingi. Kama ni online tu hivi nimepoteza. Lakini this is the only platform na sikia niko very comfortable. It is so secure. The MMM is where they are very honest people. Kama haiwezekani, wanakwambia tumetulia, tumepost na tunapost na wao. Kama wamesema wanaanza restart mode, tunaongezeka tena kwa wao. Sawa. Hata usipopata leo, usiko na haraka, ni zako. Hata zimaje ni sita bado utapata tu, ni zako tu. Za grow, but the good thing ambapo vile kama usipati haraka pia zikigrow humo ndani ndio zinakupenda tena vizuri zaidi. Sawa sawa. Kwa sababu mwisho wetu utakuja upate tu. Sawa sawa. Kwa hivyo, naweza kusema nafurahia MMM. Vile vile nilivyofurahia MMM ndio vile vile nikasema, mimi sasa Mombasa hii
na mimi sasa MMM imenifanya mambo mazuri. Wacha na mimi pia nisome zaidi, manake MMM haikupatii bonuses peke yake, inakupatia mpaka education. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Utapata free. Ni nini mumeenda kwa shule gumbana ama vitu zingine ama hata shule za kawaida? Mukasoma free, ni nini na ni wapi? Sasa mimi nitaamua Gaida School iko ni bure, kwa nini nisijoin? Mwenyewe hivi vile tunaongea niko class. Hata sisi niko na assignment pale. Wow. And class is the best. Sijawahi kuenjoy. I mean, sijawahi kuenjoy school nzuri kama hiyo. You, it's so interesting. You enjoy, you mix and mingle with other people internationally, and let me not just offload everything. But naweza sema ya kwamba MMM is the best thing that has ever happened to my life. Karibuni sana, kama hujajoin, haraka haraka usichelewe. Asante. Thank you.